Jina langu naitwa Idi Mfugale, ni mwanafunzi wa kozi ya record kwa mwaka wa pili, semester ya pili niseme. Vikwazo vipo, na ukiangalia wanafunzi wengi tulikuwa hatujui hata namna ya kuandika CV zetu kwa usahihi. Sasa nadhani kutokana na mafunzo ambayo imeyatoa, sasa tutakuwa watu ambao ni washindani wazuri kwenye ili kundi la waombaji wa ajira, kwa sababu ya mafunzo ambayo yametolewa. Kweli ni mafunzo mazuri ambayo bila shaka kwa yule ambaye amehudhuria amemsaidia vizuri. Tatizo kiukweli hakuna. Labda kuna changamoto ambazo ndogo ndogo ambazo huwa zinajitokeza. Kikubwa kwamba ajira ni zipo. Kikubwa kinachotakiwa bidii kwa wanafunzi katika usomaji, katika kupambana na elimu, kwa sababu ajira zipo, na kikubwa kwamba wasikae nyuma katika kustruggle katika mfumo mzima wa elimu, hususan kwa wanafunzi wa utumishi wa umma. Kwa semina hii hapa, hebu niambie jinsi ilivyokufumbua na kupata uelewa zaidi. Semina hii imenifumbua, nimeelewa kwamba ajira ni zipo nyingi sana, ila hususan kwamba sisi tunakaa nyuma sana, ila ajira ni zipo kubwa tu, zipo sana. Na nashukuru semina hii, nilikopo sijui vitu vingi kuhusu ajira, lakini leo nashukuru semina ilivyokuja hapa imenifumbua kuhusu mfumo mzima wa ajira, kwamba ajira inapatikana. Kikubwa kwamba tusome kwa bidii, ajira inapatikana sana, na nilikuwa sijui nini maana ajira. Umeona? Nilikuwa tangu nije kusoma hapa kwa sababu ndo kwanza ngazi ya certificate. Lakini nilikuwa sijui kwamba mfumo unaendaje wa ajira. Kwa hiyo leo nimepata taswira nzima ya ajira, kwamba ajira ni zipo katika utumishi wa hali ya umma. Kikubwa kwamba ku struggle, kusoma sana, kufanya bidii, kwa sababu soko la ajira, kwamba kama tulivyoambiwa kwamba kuna ushindani mkubwa sana katika soko la ajira. Kikubwa kwamba kusoma kwa kasi, fight sana katika mfumo mzima wa elimu, na kusaidiana, kushirikiana. Naitwa nani? Jina langu Baina. Baina nani? Baina Musa Mkaninga. Au unaweza kutumia jina la Abdul Karim Musa Mkaninga. Okay. Jina lako kamili sasa. Jina langu kamili Abdul Karim Musa Mkaninga. Okay. Sasa kunena. Kwa majina naitwa Joyce Adenais. Ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma campus ya Mtwara. Na pia ni naibu waziri wa michezo na burudani. Sekretari ya ajira imekuja kwetu kwa sababu mfumo tulikuwa tunatumia zamani ilikuwa ni mifumo duni. Sasa hivi tumekuja na mkuu kutuelekeza mifumo ambayo itatusaidia kwenye ushindani wa ajira. Tulivyokuwa na apply zamani sio ambavyo tunatakiwa tu apply kwa sasa. Kwa hiyo hii ni mifumo mipi ambayo umetuletea tuje kwa apply katika soko la ajira. Asante.